Mabingwa wa soka nchini Yanga wako mbioni kwenda kucheza dhidi ya mabingwa wa Ethiopia CBE katika mechi ya raundi ya pili kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. CBE sio timu ya kuichukulia poa. Ndio mabingwa wa Ethiopia, ikiwa ni mara yao ya kwanza katika historia yao tangu kuanzishwa kwao timu hii ya benki. Na ikumbukwe CBE tangu mwanzoni mwa msimu kule nchini kwao Ethiopia walitarajiwa kwamba wata challenge timu kongwe, timu zenye kuchukua ubingwa mara kwa mara, St George, Hawassa City, Fasil Kenema na nyinginezo. Ni kwa sababu gani? Ni juu ya namna usajili wao ulivyofanyika. Walikusanya wachezaji wengi wenye kipaji pale nchini kwao Ethiopia, lakini pia wakahusisha na baadhi ya wachezaji wa kigeni wenye viwango vya juu. Baadhi yao wakiwa ni Caleb Amankwa kutoka nchini Ghana, lakini pia kuna mchezaji Basiru Omar, ni miongoni mwa wageni waliokuja kuiongezea nguvu, wakiungana na vijana wenye vipaji na wachezaji wenye kipaji cha hali ya juu walishathibitisha kule nchini Ethiopia, wakawajumuisha katika kikosi hiki. Na mwisho wa siku kazi ikakabidhiwa, kazi ikaachwa kwa kocha Buselot Lusegid kuhakikisha wanatimiza mipango yao. Na ndicho kilichotokea. Kufikia mwishoni mwa msimu, CBE ambayo mara nyingi ilikuwa ikitumia mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo tatu shambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ama wakati mwingine ikitumia baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, ikaonekana ni miongoni mwa timu zinazougonga sana, zinapiga pasi nyingi sana, soka la kuvutia, lakini wakati huo ikiwa na kasi katika kushambulia na kupachika mabao mengi. Mwisho wa siku ikamaliza katika ligi kuu ya Ethiopia yenye mechi 30 ikiwa na pointi 64, lakini kwenye mabao ikifunga mabao 57, ikiruhusu mabao 27. Kwa takwimu hizi yenyewe ikawa ndio yenye pointi nyingi, na ndio maana ikawa bingwa, ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Ethiopia msimu 2023-24. Mwisho wa msimu wachezaji wao kadhaa wakaibuka katika kikosi bora cha ligi kuu ya Ethiopia kwa msimu 2023-24. Kwanza kocha wao Boselo Lusegid akawa ndiye kocha bora, lakini golikipa wao huyu anaitwa Fire Gitahuni akawa ndiye kipa bora. Halafu miongoni mwa mabeki, maana katika kikosi bora walipanga kwa mfumo wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Katika mabeki wanne, walinzi wanne hawa, wawili walitoka katika klabu ya CBE, ambao ni nani? Ni Hamid Suleiman ambaye ni beki mbili, lakini beki wa kati nahodha wa CBE Fethullah Gimal. Halafu katika viungo watatu akatoka kiungo wao nyota Basiru Umar. Kwenye safu ya ushambuliaji akatoka mwamba anaitwa Gidey Addis. Huyu Gidey Addis ndiye nataka kumuongelea hapa leo hii, kwamba yeye jina lake ile Gidey Addis, huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Ethiopia, naye aliyumo katika kikosi ambacho kimecheza katika mechi dhidi ya Taifa Stars ingawa hakucheza. Huyu ndiye mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi ndani ya klabu ya CBE katika ligi kuu ya Ethiopia msimu 2023-24. Gidey Addis mgongoni namba 18, yeye alifunga mabao 12 kati ya yale mabao 57 yaliyofungwa na CBE mpaka kufikia mwishoni mwa msimu. Mabao 12 kati ya 57, maana yake ni kwamba mchango wake wa mabao ulikuwa ni around 21% katika mabao yote yaliyofungwa na CBE. Na hapa sizungumzii assist, sizungumzii pre-assist, sizungumzii pasi kabla pasi saidiza mabao ambazo yeye amehusika pia kwa kiasi kikubwa. Nazungumzia mabao tu aliyofunga ambao ni 12 kati ya 57. Gidey Addis, kama wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika waliosalia msimu huu wa 24-25 wanataka kusonga mbele, basi huyu Gidey Addis ni miongoni mwa wachezaji wanapaswa kuchunga sana. Ndio, kwa sababu kwanza kwa mchango wake wa mabao ambao yeye huwa wanamtegemea katika kufunga mabao mara kwa mara, mabao 12. Top scorer katika ligi kuu ya Ethiopia huo msimu uliopita alikuwa ni Ali Suleiman, mchezaji wa kimataifa kutoka Eritrea, alifunga mabao 20. Halafu kuna nyota wa timu ya taifa ya Ethiopia Nyelo Wondimu alifunga mabao 15. Halafu kuna mchezaji anaitwa Ebo alifunga mabao 13, kisha yeye akafuatia Gidey Addis kwa mabao hayo 12. Yeye ni mchezaji gani huyu? Huyu buu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Umri wake ni miaka 28. Lakini katika kikosi cha CBE, kocha Lusegid ambaye huwa anatumia sana mfumo wa kuwa na walinzi wanne kama nilivyotoka kueleza,
viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ama wakati mwingine kuwa na mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu katika kila mfumo. Yeye hutokea zaidi upande wa kushoto na ndiye huyu katika mfumo huu, Gide Addis, mgongoni namba 18. Hii ni ya kukumbuka sana, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu Yanga watakapokutana na CBE, kama akiwa timamu kiafya, hawezi kukosa namba katika kikosi cha kwanza. Yeye ndio ndo msingi wa mashambulizi ya timu hii ya CBE. Wanafanyaji, kumbuka bulaki lenye nguvu la kulikana nilivyosema. Anapocheza huku, manake katika muda mwingi wa mchezo, yeye huku wa kama anazuga tu. Ndio, kwa sababu cheza yake kwa muda mwingi wana, anashambulia katika maeneo haya half space, kwa maana ya kati ya beki wa pembeni kulia wa timu pinzani na beki mmojawapo wa kati, kati ya mabeki wawili wa kati wa timu pinzani. Hapa tunazungumzia kati ya Kwasi Atula yao kwa mfano na Dickson Job, hapa katikati yeye hupenda kushambulia sana eneo hili. Au wakati mwingine huja hapa kabisa, ambapo huwa anapishana na mshambuliaji kinara. Huyu mshambuliaji kinara anaitwa Simon Peter. Yeye anakuja hapo, halafu yeye anaingia hapa kuwa sehemu ya washambuliaji, wanakuwa kama wawili eneo hilo hilo. Au huyu Simon Peter anakuwa kwa nyuma ambaye ni mshambuliaji kinara, yeye anakuwa mbele, na kwa sababu goli lake lenye nguvu ni la kulia, anapata nafasi ya kupiga curling shots, mipira mkunjo ile. Amekuwa akifunga mabao mengi sana kwa mtindo huu. Na kwa ukifuatilia kama unavyoona hapo katika marejeo ya vipande vya video, wachezaji karibu wa viungo wote, kina Basiru Omar, kina Tamerat, kina hata mabeki kina Hamid Suleiman, cheza yao yote, akina Jima Kikita na wengineo, mpaka golikipa wao huyu Firei Gitahun, wanapokuwa na mpira mara nyingi akili yao cha kwanza ni kupiga mipira upande ule wa kushoto na kupatikana huyu Gide Addis. Ndio viungo kina Umar Basiru huwa wanafikiria zaidi kwenye namba 18. Wakati nyinyi mkijaa huku, wakati mwingine mipira inahamishwa, tunasema ile kuswitch, inaletwa upande mwingine unaopatikana mchezaji namba 10 ni forward, au akina Juma Kikita namba 21, au Peter Simon namba 32, au Basiru mwenyewe namba 26, anakwenda kuleta madhara katika eneo hili. Ni wazuri sana, wanapasiana sana, huwa hawapaki basi. Sasa huyu Gide, kama nilivyosema, mara chache sana huenda kuongeza mapana ya uwanja ili apige cross. Badala yake yeye kuingia ndani karibu mara zote. Kila mpira anaupata anaingia ndani kwenda kupiga mwenye shuti afunge, ama anatoa pasi mshazari kwa wenzake hawa niliotoka kuwataja. Wote tutakuja kuwaona. Lakini kwa sababu hapa tunamzungumzia huyu Gide Addis ambaye ndiye mfungaji bora katika kikosi hiki cha CBE, ambaye ndiye ni miongoni mwa washambuliaji waliounda kikosi bora cha msimu kule nchini Ethiopia. Wachezaji 11 bora, yeye yumo katika safu ile ya ushambuliaji. Sasa mguu wake lenye nguvu ni la kulia. Huko nyuma alikuwa akicheza kama beki mbili. Lakini ndani ya CBE sio tu anacheza miongoni kama viungo wa ushambuliaji, lakini pia amehamishwa upande anacheza huku ili kupata nafasi ya kufaidi mguu wake lenye nguvu zaidi la kulia kupiga mashuti na kufunga. Ni aina ya winga wa kisasa, kucheza kama inverted winger. Winga ambaye anacheza katika upande ambao guu lake lenye nguvu halipo huko. Yaani inverted winger, unapokuwa kulia maana yake guu lako lenye nguvu liyo la kushoto, unapokuwa winga wa kushoto guu lako lenye nguvu la kulia. Yeye ndo anacheza kwa namna hii. Ni hatari sana. Mara nyingi mipira inopigwa inapigwa mipira mruko, inaruka safu kadhaa zenu za ulinzi na kudondokea kwa nyuma. Wakati huu yeye anakuwa ameshakimbia kwenda kuchomoka kwa ajili ya kuletea madhara. Wametraini vya kutosha, wamefanyia mazoezi ya kutosha. Ni eneo moja wapo kubwa hulitumia CBE katika kupata mabao. Wana kasi, na wanapopigiwa tu mpira yeye, wengine nao huchomoka kwenda kuchangamkia fursa hiyo. Ni wazuri sana. Hata mabeki wa wakati kina Fitudin Jamal na Hodha hufikiria pia kupiga mipira mirefu kwenda kwa namba 18. Kwa hiyo ili Yanga iwaletee raha wa Tanzania, iwaletee furaha wana Yanga, ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, na ili kufanya vizuri, sehemu mojawapo ni kuzuia mabao ya wapinzani ambao ni CBE. Sehemu mojawapo inayozalisha mabao kwa CBE ni pamoja na kwa huyu mchezaji ninayemzungumzia hapa. Wanafanyaje sasa Yanga? Moja, tunatambua kwamba Yanga katika uchezaji wao nao mfumo ni kama ule nitoka kueleza. Beki mbili, hapa tunazungumzia Kwasi Atula yao, Kibwana Shomari, Dickson Job, yeyote atakayepangwa katika eneo hili, inafahamika wazi kwamba miongoni mwa majukumu yake ni kupanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja,
kuwezesha winga upande huu Maxim Pianzengeli au yeyote anayepangwa kuingia ndani kama ambavyo wao CBE mfanya. Sasa wakati wa kutekeleza jukumu hili, maana yake huku nyuma kwa mfano beki huyu mbili anapopanda anaacha nafasi huku nyuma kwa kiasi kikubwa. Inafahamika wazi akifanya hivyo kukitokea shambulizi wa jukumu hilo huwa ni mabeki wa kati ama viungo ukabaji. Hapa tunazungumzia Mudathi Abbas, Khalid Aucho Dokta. Mudathi anapopanda tunajua Khalid Aucho Dokta ubaki kwa nyuma kusaidiana na mabeki wa kati pia ndipo anapokuwa na shambulizi la kushtukiza. Vivyo hivyo anaweza kawa Jonas Mkude Nungunungu, Salom Bakari Shwaboy, Zuka Abuya, Azizi Andabwile kadri mwalimu Miguel Gamondi atakavyopanga. Sasa watakapopanda wajue kabisa kuwe na tahadhari kubwa kwa sababu ni eneo ambalo wao CB ulitumia kutengeneza mabao. Hilo namba moja. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba huyu mwamba huyu hapati nafasi ya cut in kuingia ndani ili atumie guu lake lenye nguvu la kulia kupiga mashuti kufunga ama kutoa pasi. Badala yake kibidi ni kumwachia tu akija na mpira, sio kumwachia in search, bali ni kuhakikisha ule upande wenye mguu wake wenye nguvu wa kulia hapati nafasi ya kugeuka ili atumie guu lake la kulia. Ikibidi aachwe adribo mpaka amalize uwanja kwenye touchline. Crosses zake huwa hazina madhara kwa sababu guu lake la kushoto halina nguvu kama guu la kulia. Guu lake la kushoto halina madhara mengi kama guu la kulia. Kama itashindikana kumzuia mapema, basi walau hakikishe yote anayemkaba asigeuke na kutumia guu lake la kulia bali aende, kwa sababu akifika huko kwenye touchline guu lake la kushoto madhara yake ni madogo. Hilo la pili. Lakini la tatu ni kukata supply chain. Wale wanaompatia mipira mara kwa mara huwa ni pamoja na Basiru Omar. Changamoto hii ya mwisho ya kuhakikisha kukata zile supply chain, yani wale wanaomlisha mipira hatari ya mruko kwenda kwake, changamoto yake ni kwamba sio tu Basiru Omar kiungo katikati hapa anefanya jukumu hilo, bali wachezaji karibu wote wa CBE wakati mwingine unaona cheza yao huwa wanawaza kumfikishia mipira kwa kuirusha juu ya mistari ya kiulinzi ya timu pinzani kwenda kwa pembeni kushoto, kwa sababu ameshafanya mazoezi ya kutosha yana kwa ameshachomoka kwenda kuendea mpira ili aingie ndani afunge ama atoe pasaidizi za mabao kwa wenzake. Sasa unaweza kumkaba Basiru Omar asifanye kazi hiyo, alafu Jima Kikita akafanye kazi hiyo. Unaweza kumkaba Jima Kikita mgongoni namba 21, alafu Fuad mgongoni namba 10 akafanye kazi hiyo. Unaweza kumkaba Fuad alafu striker Peter Simon akapata naye mpira akiwa ame drop deep, amekuja kati akapiga upande huo ambaye yeye ni namba 32 mgongo. Lakini pia hata beki wa kulia Hamid Suleiman anaweza akapanda akapata mpira aka switch kumtafuta huyu Gide Addis, yeye ni hatari kweli kweli na humtumia katika kupachika mabao. Sasa jambo pekee au njia mojawapo ya kumdhibiti mchezaji ambaye ni hatari ni pamoja na kujua mbinu zake na namna anavyofanya. Yeye ni mzuri kupokea mipira ya kwanza, ana kasi sana na ana mashuti. Pia anapopata nafasi hashindi kuwapita mabeki wawili mmoja ili kwenda kuleta madhara. Kwa kumjua mapema ni dhahiri kwamba Yanga kwa vyovyote vile kwenye benchi la ufundi watakuwa nao wanafuatilia, wanamfahamu, tayari washapata mbinu na namna gani ya kumkabili. Lakini muhimu ni kwamba chonde huyu Bidei Addis asiachue fursa pana, kwa sababu huwa ana madhara makubwa na CBE wanamtegemea. Kwenye makaratasi Yanga ni lidude likubwa sana kulinganisha na CBE. Yanga ni kubwa. Yanga msimu tu uliopita ilifika hatua robo finali Liga ya Mabingwa barani Afrika, ikatolewa kwa mbinde kwa penalti 3-2 na Mamelodi Sundowns. Yanga ni mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ambayo kwa ubora barani Afrika ni ya sita, ilhali Ethiopia ambako wao CBE ndio mabingwa hawamo hata katika orodha ya viwango vya ubora vya ligi kuu bora barani Afrika. Kwa hiyo Yanga kwenye makaratasi wako juu mno kulinganisha na CBE, lakini muhimu kutambua kwamba ndani ya CBE kuna wachezaji kadhaa wenye vipaji wasumbufu kweli kweli. Na hapa tumemwanza huyu mfungaji wao bora Gide Addis Gebru. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.